Mambo, naitwa Neema. Nipo hapa Tanzania na niko na kasha la mabadiliko. Likizunguka dunia nzima, kasha hili limejaa kila kitu ambacho mtu anahitaji kueleza jinsi mtandao ya simu duniani zinavyojitahidi kutimiza malengo endelevu 17 ya Umoja wa Mataifa. Na sasa lipo katika kijiji cha Nyombo, kilomita 713 kutoka Dar es Salaam. Kutumika kuelezea namna ambayo mawasiliano yamebadilisha maisha ya watu kwenye maeneo ya vijiji Tanzania. Ndani ya Tanzania kuna watu milioni 14 ambao wanaishi katika vijiji vya mbali kama Nyombo, wakiwa hawana huduma ya internet. Lakini kwa ushirikiano wa aina yake kati ya Airtel, Tigo na Vodacom zimeunganisha watu 1073 kama jaribio la kwanza. Imewapa uwezo wanakijiji kusikiliza mziki kwa kustream, pata mafunzo ya elimu na kuwapa uwezo wa kufuatilia fedha zao. Hii imebadilisha kabisa jinsi wanavyotumia muda wao, kujifunza na kufanya biashara zao. Hapa nipo katika kijiji hicho kuona jinsi maisha yalivyobadilika kabla hawajapata huduma ya 3G na mabadiliko yaliyoletwa na huduma hiyo. Shikamoo mwalimu. Marhaba, habari za leo? Nzuri. Ningependa kujua faida gani internet imesaidia jinsi ya kufundisha tokea mnara ule. Toka umetokea mnara hapa sehemu yetu, kuna mabadiliko makubwa sana ya ufundishaji. Ufundishaji umekuwa rahisi tofauti na ilivyokuwa mwanzo kabla ya ujio wa hii minara. Zamani ilikuwa ufundishaji kidogo ni mgumu, unapokosa material unatakiwa ufunge safari kwenda labda kwa mwalimu wa shule jirani au hata kijiji cha pili. Lakini sasa hivi unaingia tu kwenye mtandao, una Google labda au YouTube, unapata majibu, unaendelea na ufundishaji. Na je, kabla maisha ya mnara yalikuwaje? Maisha yalikuwa magumu sana. Ni ngumu kujua dunia inaendaje, lakini kwa ujio huu wa internet, dunia kama unavyojua inakuwa kama kijiji. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa rahisi. Na sasa hivi notes unaweza kupata urahisi, ukapakua bila kuhangaika kusubiria vitabu viletwe. Kabisa kabisa. Mambo Geoffrey. Mambo poa tu. Kwa mfano zamani ulikuwa unafanya nini? Yaani ukiwa kama umependa nyimbo ulikuwa unafanya nini? Yaani mfano zamani bwana ilikuwa shida kweli, yani mpaka kanunue CD huko mtaani au subiri redio icheze afu ndio urekodi. Ndio ilikuwa shida hivyo yani. Sasa hivi ni vizuri kusikiza nyimbo yote ambayo unataka Sio kama zamani yani unasubiria redio. Kupakua nyimbo zao mapema. Mfano kina Techno, Davido, Alikiba P Square, kina Olamide. Watu kibao. Ndio Tiwa Savage. Tiwa Savage namjua pia. Sasa mimi wimbo wa Fire na Diamond pia nimesema na upenda. Ndio ile unapenda. Yeah. Mimi binafsi itanisaidia vitu vingi sana. Kwanza kwa mimi mkulima nafahamu mfumo wa masoko. Nalima kiazi, nalima kama unavyoona kitunguu kuna mahindi. Nabahatika kufahamu kwamba nikilima msimu huu naweza kutoa msimu fulani ambao unaweza kuwa na bei nzuri kwangu mimi na kunufaisha vizuri. Kwa hiyo ni faida moja hapo ya kuwepo na mtandao kwangu. Vizazi ambavyo vinakuja, unahisi watanufaika nini na huu mnara na huu mtandao? Sasa ambapo kufika hali ya leo hii ni tofauti na kizazi cha nyuma kabla bado internet haijafika. Na imani internet inavyozidi kusogea kwetu na teknolojia kuongezeka, basi watazidi kunufaika zaidi kuliko watapofikia kiwango cha kwetu sisi. Sawa. Mpaka sasa mawasiliano yamebadilisha maisha ya maelfu, lakini kwa msaada wako unaweza kubadilisha maisha mamilioni. Kwa kulike, kucomment na kushare hii video, wewe unasaidia kutimiza hili. Sasa ni wakati wa kutuma kasha la mabadiliko kuelekea Kenya, ambapo litaenda kutumika kueleza jinsi kuunganishwa kunavyobadilisha sekta ya afya. Usisahau kujiunga na ukurasa wetu kufuatilia safari hii.